ninaweza kufungiwa mbingu. Hapana, natoa kwa sababu mbingu simefunguliwa. Natoa kwa sababu nimebarikiwa na baraka zote. Sitoa ili nibarikiwe kama malaki. Nimetoa, natoa kwa sababu nimebarikiwa. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Leo ni siku njema ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yetu ili tukaifurahie. Ndugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji, tunawakaribisha tena kwa channel yetu. Kama mnavyojua, hii channel yetu ni channel ya habari njema ya Yesu Kristo. Sasa leo kama mnavyoona, tumekimbia buruburu kutafuta mgeni na tumemleta. Ni mgeni maalum sana tumewaletea leo. Nataka mtege masikio kwa makini, musikize, naamini mutabarikiwa sana na maisha yenu yatapata kubadilika. Kama mnavyoona tuko na mgeni, sitasema majina yake, nitaomba akuje kujitambulisha, atuambie yeye ni nani, anafanya kazi gani, huduma yake ni gani. Ajaribu kutuelezea kwa ufupi yeye ni nani, ndiposa tuingie kwa kini cha leo. Asante sana ndugu yangu mchungaji Alex kwa kunipa nafasi hii kuweza kuongea katika channel hii na kwa wapendwa wa Mungu ambao Mungu ameweka katika sehemu mbalimbali katika ulimwengu huu. Sasa kwa majina yangu naitwa Mark Danstan Juma, na hasa amesema kwamba amekuja kunitafuta buruburu. Mimi ni Dean of Students katika chuo cha Bibilia kinaitwa Webi. Katika urefu ni World Impact Bible Institute, na hapa huwa tunafundisha mafundisho ya kibiblia, hasa tukilenga kazi ambayo Kristo aliweza kukamilisha pale msalabani, ambayo tunaita kwa maneno mengine katika Kiingereza the finished work of Christ. Na pia kando na hiyo, mimi ni mchungaji katika kanisa katika mtaa mmoja mjini Nairobi inaitwa Tabernacle of Grace Church. Kando na hiyo pia mimi ni mume wa mtu, mimi nimeoa na niko na mke. Yes, pia yes. Niko na watoto wawili, vijana wawili, na nina furaha sana kuchangamka katika Kristo. Nafikiria kwa ufupi haya naweza kuyasema juu yangu, alafu baadaye tutaingia katika neno la Mungu. Asante sana, umesikia pastor. Yeye ni mwalimu na pia ni pastor, lakini ningemuomba ndio tuelewe vizuri, anaweza tuambia yeye amekuwa pastor for how long na amefundisha kwa chuo cha Biblia for how long. Ndio tumujue vizuri, mujue mnaongea na nani na mtu gani. Akiendelea kuongea ndio tujue yeye ni nani kwa undani. Ya hasa nimekuwa mchungaji kwa muda wa miaka kama 7 hivi, na bado tunaendelea na kazi ya Mungu, na hiyo ni kuanzia mwaka wa 2015. Lakini kando na hayo, pia mimi nimekuwa mwalimu katika chuo hiki cha Biblia cha World Impact Bible Institute kuanzia mwisho wa mwaka wa 2010. Sasa ukiangalia miaka imeenda karibu na karibia miaka 12. Sasa ni muda mrefu, si muda mfupi. Inamaanisha kuna mambo ambayo tunayajua na Mungu ameweza kutufundisha katika safari ndefu ambayo tumetembea katika njia hiyo. Asante sana mwalimu. Asante sana mwalimu. Kama mnavyosikia, mwalimu ako na experience kubwa, amefanya hii kazi. Naweza sema hivi, mimi ni miongoni mwa wanafunzi wake. Amenifundisha na tumepokea mambo mengi sana sana kutoka kwake. Sasa nitawasi watazamaji na wasikilizaji, tega masikio. Tega masikio. Mungu anataka kunena na wewe kupitia mchungaji. Kuna jambo Mungu anataka kukuzungumzia kupitia mchungaji. Sasa tunataka tuingie kwa kiini cha leo. Tega masikio. Na leo tumeandaa kiini ambacho kinasema imani, tofauti ya imani, matendo, hata na zawadi, kama nitaita zawadi, reward. Sasa watu wengi wamekuwa na confusion kubwa sana kuhusu mambo haya matatu: imani, matendo na zawadi. Sasa before nimpe mwalimu atupe mwangaza kwa jambo hilo, kama mnavyojua, Paulo amesema ya kwamba tumeokolewa na neema ya Mungu. Akasema si kwa matendo, ili kusiwe mtu ambaye atajivunia. Sasa tukiruka huko nyuma kwa kina James Yakobo, yeye akasema
imani bila matendo imekufa ni bure. Na tukiendelea kusoma Biblia, tutakuja kupata Biblia inaendelea kusema zawadi, mtazawadiwa, kuna rewards. Sasa mwalimu, watu wamechanganyikiwa. Kabisa. Watu wengine wanasema imani bila matendo hiyo sio imani. Wengine wanasema matendo bila imani imekufa pia. Yeah. Sasa tunataka uclarify, utupe mwangaza katikati ya maneno hayo mawili. Je, imani isipokuwa na matendo, hiyo imani imekufa kabisa? Matendo yana uhusiano gani na imani? Alafu baada ya hayo mawili, sasa hii mambo ya zawadi ambayo Biblia inasema tutazawadiwa mbinguni, je, hizo zawadi ni gani na ni tofauti gani iko kati ya zawadi na matendo? Sasa naweza kupea nafasi ujaribu kutupia mwangaza kwa maneno hayo matatu, ili wale ambao wanatufuata mpate kusaidika. Asante sana. Asante sana mchungaji, na nashukuru sana chinzi ndugu yangu mchungaji amesema leo hii tunaenda kutazama somo letu ambalo tutakuwa tunaingia kabisa kuangalia kuhusu imani, matendo na hata hiyo kitu inaitwa zawadi ama thawabu ambayo tutaipokea baadaye. Na pengine Mungu atanisaidia tuende katika hali ya upole kidogo. Yes. Ili ya kwamba kila mtu aweze kuelewa ni kitu gani tunachokizungumzia. Na tunaposimama ama kuwa mahali hapa kuweza kuongea neno hili, ni furaha yetu ya kwamba kila mmoja aweze kuwa kwa mwanga ya kila ambacho Mungu anataka tukifahamu katika ulimwengu huu, ili maisha yetu ya Kikristo yaweze kuwa rahisi. Asani napo tembea katika ulimwengu sehemu mbalimbali, nimetembea katika sehemu mbalimbali, na unapata Wakristo wengi wanaishi katika hali ambayo tunaita mngangano. Yaani ukiuliza Mkristo, nduku unaendeleaje? Ni kung'ang'ana tu. Lakini mpango wa Mungu alipomleta Yesu Kristo, alitaka ya kwamba maisha yetu ya Kikristo yaweze kuwa ya urahisi. Ndio maana anasema ya kwamba nira yangu ni nyepesi. Yaani hakutaka mambo yawe magumu. Sheria ya Musa ilipotangulia ilijaribu kuyafanya mambo yawe magumu, lakini Mungu alitaka mambo yawe rahisi. Na sasa nitaingia moja kwa moja katika mada yetu ya siku ya leo, ambayo tunaongea kuhusu imani dhiti ya matendo, na kisha tuongee kuhusu thawabu ambayo ni zawadi ambayo itapokelewa hapo baadaye. Na Biblia unaweza kuanza kwa njia hii. Biblia inasema vizuri katika Wakalatia 3:23 inasema ya kwamba kabla imani haijakuja tulikuwa sisi tumewekwa chini ya mlezi. Na ukisoma katika nakala zingine Kiingereza ama katika lugha zingine, ule mlezi inasema ya kwamba kabla imani haijakuja tulikuwa chini ya sheria. Lakini wakati imani imekuja hatupo tena chini ya nini? Ya sheria. Kwa hivyo maana yake ya kwamba kuna wakati imani ilikuwa haipo, lakini kuna wakati imani ilikuja. Na wakati tunasema kwamba imani ilikuja, inamaanisha kwamba huyu imani ni mtu ambaye sitaingia sana kuongea hayo leo, kwa sababu nina sehemu ambayo nitatazamia kabisa kuilenga. Lakini kuna wakati ambapo imani haikuwepo. Haimaanisha kwamba wakati kabla Yesu hajakuja imani haijakuwepo. Inamaanisha kwamba imani ilikuwepo, lakini imani haingeweza kupatikana kwa ajili ya kila mtu. Lakini kuna wakati ambapo sasa imani ilikuja ikafanyika kuwa gift ama kipawa ama thawabu kwa kila mtu. Vile vile hata Biblia inaposema ya kwamba ya vile Biblia inapoongea kuhusu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu alikuwepo tangia msingi ya ulimwengu. Lakini kuna wakati ambapo Roho Mtakatifu alikuja na akawa juu ya watu wote, chinzi vile nabii Yoeli anasema ya kwamba wakati wa mwisho Mungu atamwaka Roho Mtakatifu kwa watu wote. Kwa hivyo imani sasa inakuja wakati fulani, na Yesu anapokuja yeye ndio imani aliyekuja. Kwa hivyo imani ni nini? Niseme kwa ufupi kulingana na mada yetu ya siku ya leo. Kwa maneno rahisi nitasema kwamba imani ni njia ambayo sisi tunaweza kuitika kwa kila ambacho Mungu ameshakifanya katika Yesu Kristo. Nitarudia tena, imani ni chinzi ambayo sisi tunaweza nikiitwa ambayo tunatumia kuitika kwa kila ambacho Mungu amefanya kupitia Yesu Kristo. Pengine utasema ya kwamba na kwa nini mchungaji haukuenda katika hasa kila ambacho Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Na pengine nianzie pale ndio kwa sababu natoa ufafanuzi wa imani. Kwa sababu unaposoma kitabu cha Waebrania, hii inalenga maagano mawili na inajaribu kusema ya kwamba agano jipya ni bora kuliko agano la kale.
Na kwa hivyo inapoongea chochote kile, ikiongea kuhusu imani, inaongea kuhusu imani katika kano la kale, na inaongea kuhusu imani katika kano jipya, inaleta utofauti ule. Inapoongea kuhusu kuhani, inaongea kuhusu makuhani wa kano la kale na makuhani kuhani katika kano jipya, na inasema ya kwamba gano katika kano jipya, kuhani wa kano jipya ni bora. Inapoongea kuhusu nabii, anasema ya kwamba kwa wakati mwingi hapo mwanzoni Mungu alinena nasi kupitia manabii, lakini wakati huu tunaye mtu ambaye Mungu amemleta ambaye ameshanena na sisi. Kwa hivyo inasema ya kwamba Yesu ni bora kuliko manabii. Inaposema kuhusu imani katika kano jipya, imani si bayana ya mambo tunayotarajia. Ukisoma vizuri katika kitabu cha Waebrania 12, ukiendelea inasema ya kwamba hii imani, baada ya kutuacha imani katika mstari wa kwanza, inakuja inatupatia orodha ya watu ambao walikuwa wanatarajia kitu kinakuja. Kwa sababu hao watu ambao walikuwa ni mashujaa wa kano la kale, kuna kitu walikuwa wanatasamia kwamba kitakuja, lakini walikufa wakingojea kile kitu kikuje ambaye ni ahadi. Kwa hivyo walikufa pia kupila kupokea ahadi. Kwa hivyo imani yao kwa wale mashujaa wa kano la kale ilikuwa ni kitu ambacho walikuwa wanatarajia, lakini sema ya kwamba imani yetu katika kano jipya si kitu tunachotarajia. Imani yetu katika kano jipya ni kile ambacho tumesha kipokea. Sababu unapovuka kuingia katika sura ya 12 unapata Biblia sema ya kwamba sasa tumtazame Yesu ambaye ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Kwa hivyo imani ilianzishwa na Yesu na imani ikakamilishwa na nani? Na Yesu. Kwa hivyo imani ni Yesu. Walichokuwa wanatafuta ama wanatarajia siku sichazo wale mashujaa wa imani ilikuwa ni Yesu ambaye angekuja. Lakini sisi tunaishi wakati ambao Yesu ameshakuja. Kwa hivyo imani yetu si kitu ambacho tunatarajia. Imani yetu ni kila ambacho kimeshafanyika ama namna gani mchungaji? Mwalimu. Yes. Sasa hapo sasa umeanza kunigusa. Yeah. Unajua hiyo definition ya imani. Yeah. Watu wote almost watu wengi sana. Mm. Hiyo kitu umesema, nataka urudirie hiyo jambo. Yeah. Sio kitu sisi tunatarajia. Kuna wale walikuwa wanatarajia. Yes. Na hawakupata. Yeah. Lakini sisi sasa inamaanisha imani imekuja, si kitu kitarajiwa chokwetu. Mm. Sasa sisi tumeshapata, imeshakuja. Mm. Nataka urudirie hiyo kitu. Yaani tarajie kilo, kwa sababu naposoma Biblia, njia moja kuelewa Biblia ni kusoma Biblia katika muktadha. Kwa wale ambao ni wasungumzaji wa Kiingereza, you read the Bible in context. Hausomi mstari mmoja kuleta maana ya mstari mmoja. Unasoma mstari kabla ya na mstari baada ya. Na unaposoma Waebrania yote kuanzia sura ya 10 alafu kuja 11 alafu kuja 12, hivyo ndivyo unapata picha kubwa ya imani ni nini. Kwa hivyo inasema kwamba imani ni bayana ya mambo ambayo tunayo yatarajia katika sura ya 11 mstari wa kwanza. Lakini hivyo inaanza kuorodhesha watu ambao walikuwa wanatarajia kitu kukuja. Inaanza kuorodhesha mashujaa wa imani ambao walikuwa katika agano la kale. Kuna kitu ambacho walikuwa wanatarajia kitakuja. Na ukisema katika mstari 13 katika sura hiyo inasema kwamba hao watu wote walikufa wakiwa bado wanatarajia pasipo kupokea ahadi. Kwa hiyo imani yao hiyo bayana katika English inaitwa substance. Yes. Substance is a shadow. Hmm. Ni kivuli. Na katika kitabu cha Wakolosai 1:17 inasema ya kwamba bayana ya mambo haya ni Yesu Kristo, ama kiini ama kivuli chenyewe ni Yesu Kristo. Kwa hivyo kile kivuli, hiyo bayana ambayo walikuwa natazamia, alikuwa ni Yesu Kristo, lakini walikuwa namuona kwa kivuli. Kwa hivyo wakafa kama wangali wanatarajia ya kwamba Yesu akuje, lakini hawakumuona, lakini walikufa wakikuwa wameshikilia kwamba atakuja. Kwa hivyo hakuona ahadi ambao walikuwa wanatarajia. Lakini sisi sasa tunapokuja katika kano jipya, sisi ni bora. Ukisema mstari wa 39 katika sura 11 inasema kwamba hao hawangeweza kukamilishwa. Maana yao imani yako haikukamilishwa. Imani yao haingeweza kukamilishwa pasipo na sisi. Sisi ambao tunaishi baada ya msalaba, kwa sababu imani yao ilikuwa ni kitu walikuwa wanatarajia, lakini imani yetu sasa ni kitu ambacho walikuwa wanatarajia, sasa kimeshakuja. Walikuwa wanamtarajia Yesu, na miaka zaidi ya 2000 iliyopita kila walichokuwa natarajia kilikuja. Na Asa. Sisi tunacho. Amen. Ambacho ni Yesu Kristo. Amen. Mm. Watu ambao mlikuwa mnajua hiyo definition, umeelewa. Ni lazima watu waanze kujua ukweli wa Biblia, jinsi Biblia imepangwa na jinsi tunafaa kutafsiri maandiko haya. Asante sana, naweza endelea. Yeah, asante. Kwa hivyo tumesema hivyo ya kwamba sasa walikuwa natarajia, ndio maana sasa wakati huu tunamwangalia Yesu ambaye ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Ndio maana lugha yetu katika kano jipya, kwa mfano nitoe mfano, Biblia inasema ya kwamba kwa mapiko ya Yesu tulipona. Maana yake hatuwezi kusema katika wakati huu kwa mapiko ya Yesu tutapona.
Hapana, hiyo si imani. Imani ni kuongea kana kwamba kile kitu kimeshafanyika. Kwa hivyo sisi tunaangalia nyuma kwa kile ambacho kilishafanyika. Lakini mashujaa wa imani walikuwa wanaangalia mbele kwa kile ambacho kilikuwa kinakuja kufanyika. Ndio maana wangesema Bwana atatengeneza njia. Lakini sisi hatuwezi kusema hivyo. Sisi tunasema hivi, Bwana ameshatengeneza njia. Kwa hivyo hao wangesema kwamba tutapona, lakini sisi tunasema kwamba tumepona. Kwa hivyo imani yetu iko katika hali ya tenzi ya mambo yaliyopita, kwa mapiko yake tulishapona. Kwa hivyo ndio maana nilianza kusema kwamba imani sasa sisi katika hali nyepesi ambayo tunaweza kuelewa ni mwitiko wetu kwa kila ambacho Kristo ameshakikamilisha pale msalabani. Tuna njia ambayo sisi tunaitikia, our way of response to what Christ has already done. Na pia tunaweza kusema kwamba ni sisi kuamini kwa kila ambacho Yesu ameshafanya, na kwa njia rahisi ni hivyo. Lakini pengine sasa kwa sababu naongea imani dhidi ya matendo, na kisha tutaongea kuhusu zawati ama dawabu. Yes. Sasa imani tumeshaisema kwa ufupi, muda hauturuhusu kusema zaidi kwa sababu tuna wakati ambao unatukimbiza hapa. Na matendo inaweza kuyasema katika njia pengine mbili ama tatu, lakini tutakapoendelea katika mafundisho haya nitayaingia ndani kabisa. Matendo inaweza kuwa ni juhudi zetu binafsi tunazozifanya ili ya kwamba tuweze kupokea kwa Mungu. Na ushikilie pale, usiniulize swali kwanza kwa sababu mbeleni nitarudi pale. Pia naweza kusema ya kwamba pia matendo inaweza kuwa ni matokeo ya kile ambacho Kristo amefanya. Inaweza kuwa ni matokeo ama tunda la Roho Mtakatifu. Kila ambacho Roho Mtakatifu ama upendo wa Mungu unazalisha ndani yetu. Pia matendo inaweza kuwa ni kile kitu ambacho tunafanya ili ya kwamba tuweze kumfurahisha Mungu ama tupokee kibali. Nimeshasema maneno matatu pale, lakini nitakapoendelea kule mbeleni nitarejea katika haya mambo matatu kuyaweka katika hali ya usawa ili ya kwamba tuweze kuelewa. Lakisha pia mwishoni nitaongea kuhusu dawabu ambayo kwa sasa hivi sitaongea. Kwa sasa hivi nataka kulenga kabisa kuhusu imani dhidi ya matendo kwanza. Na kwa mfano matendo naposema ya kwamba katika Agano la Kale unapata ya kwamba watu walikuwa wanafanya kitu ili Mungu afanye kitu. Lakini sisi Agano Jipya tunafanya kitu kwa sababu Yesu amefanya kitu. Ukipata Luka ya Agano la Kale, unaposoma Biblia yote, na Agano la Kale maana yake ni kuanzia kitabu cha Mwanzo na inaishia mwisho wa kitabu ya Yohana. Ya maana yake Agano la Kale haliishii kitabu ya Malaki. Agano la Kale linaishia karipia msalaba, na Agano Jipya inaanza wakati Yesu anakufa, anafufuka na Roho Mtakatifu anakuja. Kwa hiyo maana yake injili nne ambazo zimeandikwa katika Agano Jipya ya nakala ya Biblia yako ni sehemu ya Agano la Kale. Kwa hivyo hakuna Agano Jipya pasipo umwagikaji wa damu. Kwa hivyo sasa ndio bwana anasema hivyo. Kwa hivyo Luka kuanzia mwanzo mpaka unakuja mwisho wa kitabu Yohana, Luka ya Biblia ilikuwa ya kwamba ikiwa wewe utafanya, basi Mungu atafanya. Basi Mungu atafanya. Maana yake kuna kitu unastahili kufanya ili ndio Mungu afanye. Yaani wewe ndio unaanzisha kitu alafu Mungu anaitika kwa kile ambacho umefanya. Lakini nimesema ya kwamba imani katika Agano Jipya ni mwitiko wetu kwa kile ambacho Mungu ameshakifanya. Maana yake sasa lugha baada ya msalaba ya imani inaongea hivi, kwa sababu Mungu amefanya kupitia Yesu Kristo, kwa hivyo sisi. Unaangalia utofauti. Hapo mwanzo nimesema ya kwamba lugha ni kwamba wewe fanya alafu Mungu afanye. Yaani Mungu ataitika kwa kile ambacho umefanya. Lakini sisi tunasema ya kwamba sasa baada ya msalaba, lugha ya Biblia ni kwamba kwa sababu ya kila ambacho Mungu amefanya kupitia Yesu Kristo, kwa hivyo sisi tunafanya. Kwa hivyo tunaitika. Katika Kiingereza tunasema ya kwamba our response to what Christ has already done. Kwa hivyo hiyo Luka 2 iko inaonekana kiwasi kabisa katika Biblia. Na pengine nitoe mfano katika Agano la Kale, Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza, chinzi vile Agano la Kale linavyonena. Linasema ya kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana kwa bidii, kwa kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kwa kizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Alafu inaendelea kusema ya kwamba na baraka hizi zitakuja juu yako na sitaweza kukutangulia. Lugha hapa ni kwamba wewe ikiwa utatii amri zote. Ama namna gani ndugu yangu? Ni hivyo. Ikiwa utatii amri zote, alafu kishatii, sasa baraka zitakuja kwa wewe kutii amri zote. Kwa hivyo lugha ni kwamba wewe fanya, alafu Mungu aitika kila ambacho umefanya nini?
Unafanya. Alafu pia tunapata pia tunapata pia sehemu nyingine katika Bibilia. Nitoe mfano mwingine katika kano la kale. Ya kile ambacho watu wengi katika msimu kama huu Kenya sana watu wanajua ule mstari na ulimwengu wote katika mambo ya nyakati ni sura ya nyakati wa pili sura ya 7 mstari ya 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watachinyenyekesha na kuomba na kuacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuponya inji yao. Umesikia lugha? Inasema namna gani? Ikiwa watu wangu. Ukiona neno ikiwa ama kama, hilo ni neno ambalo linakupatia masharti ambayo unastahili kuyatimiza. Kwa hivyo kuna kitu unastahili kufanya ndio Mungu afanye. Na hiyo ni lugha ya kano la kale kulingana na agano ambalo Mungu alikuwa amepea wana wa Israeli. Kwa hivyo ikiwa mtanyenyekea na kuacha njia zenu mbaya kutafuta uso wa Bwana, basi huo wakati sasa mkishafanya hivyo, basi ndio Mungu atafanya. Hiyo ni lugha ya kano la kale, lakini kitu ya kushangaza ya kwamba unaposoma kuhusu sheria, Paulo ananena kuhusu sheria. Katika Wakalatia sura ya 4 mstari 21 anasema ya kwamba nyinyi wale ambao mnataka kuishi chini ya sheria, je, mwafahamu chini sheria inavyosema? Katika mstari hii miwili, kama wewe si mwangalifu hauwezi kuona kila ambacho sheria inasema. Lakini Paulo anauliza ya kwamba kama nataka kuishi chini ya sheria ambayo ni matendo ya sheria, wajua sheria inasema nini? Yakobo anasema ya kwamba ikiwa utavunja sheria moja, wewe una hatia kuvunja sheria zote. Kwa hivyo ili ya kwamba upokee baraka ama msamaha wa kano la kale, ilikuwa ni kwamba utii sheria zote ama amri zote ambazo Mungu alikuwa ameagiza Musa. Lakini jambo la kushangaza, hamna yeyote ambaye angeweza kutimiza hizo sheria. Na tunashukuru Mungu ndio maana alituma nani? Yesu Kristo. Lakini pia nao tupeane mfano ya lugha ya imani ambayo tunaongea katika baada ya msalaba. Na pengine kabla niseme hivyo nitoe mfano mwingine. Yesu alipokuwa anafundisha wanafunzi namna ya kuomba katika kitabu cha Mathayo sura ya 6, anafundisha sala la Bwana. Na katika sala hilo anaambia kwamba ikiwa mtawasamehe waliowakosea, basi Mungu atawasamehe. Utasema hii maneno Yesu mwenyewe aliongea, lakini jambo ni kwamba Yesu aliongea maneno wakati upi? Yesu alianena maneno haya kabla ya msalaba, kwa sababu alizaliwa kama Myahudi na kasi yake alikuja aishi kama Myahudi kutimiza sheria. Kwa hivyo aliongea kama sheria na pande kuitimiza ndio kisha kaondoa. Kwa hivyo wakati huu Yesu alikuwa anaongea kama Myahudi, akasema kwamba ikiwa nyinyi ama kama wewe utasamehe wale ambao wamekosea, ndio Mungu atakusamehe. Lakini unapokuja katika Efeso sura ya 4:32 inasema hivi: tena iweni fadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameane kama Mungu katika Kristo alivyo wasamehe. Umesikia ule msari umesema namna gani? Mbeleni ya kwamba samehe ndio Mungu akusamehe. Hiyo ni kabla ya msalaba. Lakini baada ya msalaba umesamehewa kwa sababu Kristo ameshakusamehe. Kwa hivyo inasema ya kwamba muweze kusameana kuchinzi vile Mungu aliwasamehe katika Kristo Yesu. Luka ni kwamba kwa kile kutokana kile ambacho Mungu amefanya katika Yesu Kristo, hivyo basi tunaweza kufanya nini? Kufanya. Unaweza yapata maandiko hayo pia katika Wakolosai 3:13. Kwa hivyo Biblia iko wazi. Ni kwa neema ama kwa matendo. Na yote mawili haiwezi kufanya kazi pamoja. Kwa sababu Biblia inasema katika Warumi 11:6 inasema ya kwamba lakini ikiwa ni kwa neema haiwi kwa matendo tena. Kwa hivyo mambo haya mawili haiwezi kuchanganyishwa. Hapo sasa ukiwa hapo, yeah. Hapo ndio sasa mada leo nataka tuingie sana kwa undani. Mm. Neno hilo ikiwa ni kwa neema inamaanisha si kwa matendo. Yes. Hiyo kitu inamaanisha nini? Nataka jaribu kuelezea watu hiyo kitu tuelewe. Mm. Endelea. Nitaendelea alafu tutapata maelezo zaidi. Kwa hivyo Warumi 11:16 11 mstari wa 6. Lakini ikiwa ni kwa neema haiwi kwa matendo tena, au hapo neema isingekuwa neema. Yeah. Kwa hivyo nimesema kwamba haya mambo mawili haiwezi kuchanganyisha. Na Wakalatia 3 mstari wa 5 pia inasema hivi: basi yeye awapae roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunaotokana na imani? Waje nudie ule mstari tena. Wakalatia 3:5. Basi yeye awapae roho na kuyafanya ama kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Kwa hivyo anaongea hapa, analeta neno imani pia. Inasema ya kwamba Paulo anakuja anauliza Wakalatia, miujiza ambayo ilifanyika katikati mwenu, ilifanyika kwa njia ya matendo ya sheria
ama kwa njia ya imani. Kwa hivyo bado iko wazi ya kwamba haya mambo mawili hayawezi kwenda pamoja. Paulo, na pengine mtu anaposema hivyo tungali hapo kwa sababu nitaingia sasa katika sehemu hii, lakini kisha baadaye nitalainisha yote ambayo nimesema kuanzia mwanzoni. Sababu nasema ya kwamba hasa unasema ya kwamba haya mambo mawili hayawezi kuingiana. Na inakuwa aje kuhusu kila ambacho Biblia inaongea, Paulo ndiye anasema hayo. Na tukimangalia Yakobo naye anasema mambo yake mengine tofauti. Na pengine tutaanza na yale ambayo Paulo anaandika kwa hii kanisa la Wakalatia. Na hasa kwa kanisa la Wakalatia hili, Paulo alikuwa anashughulikia swala la legalism ambalo tunaita katika Kiswahili dini. Yaani hao watu walikuwa wanachanganyisha imani na matendo, ama walikuwa wanachanganyisha neema na matendo. Na anapokuja anasema ya kwamba ninyi Wakalatia, nani aliyewaroga? Nimesikia watu wengi ninapotembea duniani hapa ama ninaposikia katika runinga wahubiri wengi wanatumia hayo maandiko nje ya muktadha ya kwamba ni nani aliyewaroga pasipo kuelewa ni kwa nini Paulo alikuwa anazungumza maneno hayo. Kwa sababu Paulo alikuwa ananena maneno hayo kwa kanisa hili kwa sababu gani? Hili kanisa ni lile ambalo liliweza kupokea injili ya neema, wakaipokea kwa furaha Paulo alipokuja kuhubiri. Lakini baada ya muda mfupi kuna watu ambao walitoka katika kanisa la Yerusalemu wakawaletea injili nyingine ambapo Paulo anasema ya kwamba si injili tena. Wakaleta injili nyingine wanasema ya kwamba ndio umeokoka lakini usipotahiriwa haujaokoka vizuri. Kwa hivyo walitaka kuongeza imani na tendo fulani. Uokoke na utahiriwe ndio wewe umefanya nini, umekamilishwa. Kwa hivyo walikuwa wanataka kuleta sheria iongezwe kwa imani, yani Jesus plus something. Yesu uongeze kitu kingine. Na hapa nasema ya kwamba imani ikiwa ni kwa imani, ni kwa imani. Lakini unapoongeza kitu kingine si imani. Kwa hivyo Paulo anasema kwamba hao watu wamewaletea injili nyingine ambayo si injili. Yaani wanaleta ndio Yesu Kristo, lakini wanasema kwamba huyu Yesu tuongeze kitu fulani ndio uweze kukamilika. Na kile kitu ambacho tunaongeza ndio tunaita nini, matendo ya sheria. Hawa walikuwa wanawaletea nini? Walikuwa wanawaletea hii mambo ambayo tunasema ya kwamba watahiriwe. Kwa hivyo Paulo anauliza kwamba nani aliyewaroga? Kwa sababu ni Wakalatia ambao wako chini kabisa ya sheria ya Musa, lakini pia wanataka kukaribisha sheria ya Musa katika maisha yao. Na wale wachawi ambao Paulo anaongelea walikuwa si wachawi hata ambao hawachamjua Mungu, ni watu ambao walikuwa wanamjua Mungu lakini walikuwa na Yesu ukiongeza kitu fulani. Uongeza nini? Matendo. Kwa hivyo naweka tu hiyo msingi ili tuelewe kwani tunaongea kuhusu Paulo anaposema maneno haya. Wakalatia 2:16 anasema hivi Paulo, hayahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali ama tuhesabie haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani katika Yesu Kristo. Sisi tulimwamini Yesu Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya nini? Ya sheria. Tumeelewa hiyo msari? Hatuhesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Hiyo ni Wagalatia ngapi? Wagalatia 2:16. Bali kwa imani katika Yesu Kristo. Sisi tulimwamini Yesu Kristo ili tuhesabiwe haki kwa wala si kwa matendo ya sheria. Kwa hivyo ni kwa njia kani tunahesabiwa haki? Ni kwa matendo ama kwa imani? Biblia iko wazi, ni kwa imani. Nataka nisome hiyo mstari kwa hii lugha nyingine. Waje asome kwa lugha nyingine wale ambao wanasikiza wengine waweze kuelewa. Watu wa Rwanda, Burundi, Kongo, watu wengi wanasikia hii lugha. Hii mstari ni maalum sana. Abagalatia 2:16 umuko Paulo avuga, nyamara tumenye yuko umuntu adatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko, ahubwo atsindishirizwa no kwizera Yesu Kristo. Dore ndetse natwe twizeye Kristo Yesu kugira ngo dutsindishirizwe no kumwizera bitavuye ku mirimo itegetswe n'amategeko, kuko ari nta muntu uzatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. Muzatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. Mwalimu naweza endelea. Anaongea neno mirimo. Mirimo ni works. Matendo. Umeshajua. Ni matendo. Mtu ahesabii haki kwa matendo ya sheria. Yes. Lakini kwa imani pekee. Wacha tuweke hapo kikoma kidogo, twende tena kwa jamaa mwingine pia anaongea mambo mengine tofauti. Na kama wewe si mwangalifu, unaweza kufikiria kwamba hapa kuna utata. Yakobo naye anasema hivi. Yakobo 2:24, kama unanisikiza fungua Yakobo 2:24. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani pekee yake. Unaona Paulo anasema ya kwamba
Mwana mtu huhesabiwa haki kwa imani pekee pasipo kuwa matendo ya nini? Ya sheria. Na Yakobo naye anakuja na maneno yake hapa. Na yeye ni ya kushangaza pia. Yakobo 2:24. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si huhesabiwa kuwa ana imani kwa matendo yake, si kwa imani pekee yake. Yaani anahesabiwa haki kwa matendo na imani. Mhm. Yakobo 2:24 ni igipande kije gisa n'ikivuguru sakira hakinzi kwa dusomye hariya kimwe kivuze ko nta ruhari rw'imirimo rurimo. Ikindi rero kiravuze ko kwizera ko nyine atari mu mirimo hari ikibazo. Haravuze ngo mubonye yuko umuntu adatsindishirizwa n'imirimo, mubonye ko umuntu atsindishirizwa n'imirimo adatsindishirizwa no kwizera gusa. Sababu Yakobo sasa hapa nikana kwamba analeta utofauti kidogo, na kwa hivyo hayo maandiko yanatofautiana ama Yakobo na Paulo hawaelewani. Lakini tuwafahamu kwa kuwa Biblia haina hali ya kutoelewana. Hakuna hali ya utata katika Biblia ama mabishano. Na hali hiyo kama utaona ya kwamba hawa wila waelewani na ni pengine tu haujaweza soma misali yote miwili katika muktadha. Kwa hivyo ukiwa na msingi ya kwamba Biblia haimo katika hali ya kutokubaliana, lazima ile sasa hii mistari, lazima kuna njia moja mtu amekosa kuelewa ama kuna njia ambayo unaweza kuielewa ili ya kwamba hii mistari miwili ikubaliane. Na hiyo ndio nataka tuangalie kwa wakati wa sasa. Kwa sababu wafaa kujua yafuatayo kutokana na mistari hii miwili. Katika hawa watu wawili ambao ni Paulo na Yakobo, kitu ya kwanza lazima uelewe ya kwamba walinena kwa watu wawili tofauti. Na wakati mwingine Mungu akitupa nafasi tuongee chini ya kuweza kulielewa neno la Mungu ipasavyo ama kusoma neno la Mungu kwa njia inayofaa. Na njia moja ya kulisoma neno la Mungu kwa njia inayofaa, kuna maswali ambayo unastahili kujiuliza. Yes. Swali la kwanza ambayo unaweza kujiuliza ni nani anayezungumza? Na katika barua hizi mbili tumepata ya kwamba katika Wakalatia ni Paulo anayezungumza, katika Yakobo ni nani anazungumza? Yakobo mwenyewe anazungumza. Alafu tena swali la pili unajiuliza ni nani anayezungumziwa? Kwa hivyo kuna mtu ambaye ujumbe inalenga. Katika Wakalatia Paulo ananenea Wakalatia ambao walikuwa wameokoka, na hapa hivi naye Yakobo ananenea nani? Wayahudi. Kwa sababu kusema katika sura ya kwanza anasema kwamba naandikia mataifa ambayo 12 ambayo yametapakaa kote ulimwenguni. Kwa hivyo lazima ujue kwamba linenea watu wawili tofauti. Paulo anaandika kwa watu wa mataifa ambao walikuwa tayari ni Wakristo. Wa mataifa hawakuwa kamwe chini ya sheria ya Musa, bali Wayahudi Wayahudi walio watembelea walikuwa wakiwataka washike sheria ya Musa. Uelewe hiyo muktadha. Wayahudi ambao walitembelea kanisa la Kalatia walitaka washike sheria ya Musa ndio hesabie haki. Lakini ukijua kwamba sheria ya Musa ilitolewa hasa kwa Wayahudi. Kwa hivyo walipokuja kuambia kwamba ndio mnampokea Yesu, lakini mnastahili kutii tena nini? Sheria. Kwa hivyo Paulo anaposema ya kwamba sasa mtu huhesabiwa haki kwa imani pekee pasipo matendo, hayo alikuwa anaongea kuhusu matendo ya nini? Ya sheria. Uweke msari matendo ya sheria. Sheria ambayo ni ya Musa. La, Yakobo aliandika kwa Wayahudi. Yakobo aliandika kwa Wayahudi ambao walikuwa wameokoka. Aliandikia Wayahudi ambao walikuwa wameokoka. Naye hakuwa anaandika kuhusu matendo ya sheria. Sababu hapa anasema ya kwamba tuliposoma mtu huhesabiwa haki kwa inasema ya kwamba mwaona kwamba mwanadamu hahesabiwi kuwa ana haki kwa matendo yake. Kwa hivyo hapo ukiangalia hakuna neno matendo ya sheria. Hapa Paulo amesema ya kwamba matendo ya nini? Ya sheria. Lakini hapa inasema tu matendo yake, si kwa imani pekee yake. Tuendelea hapo, nitaendelea kusema kidogo. Kwa hivyo tunapoangalia hiyo mstari tumeshaelewa. Mmoja anaongea kuhusu matendo ya sheria na mwingine anaongea matendo mengine ambayo pia nitakuja kueleza. Kwa hiyo hauwezi kuokoka kwa kutii sheria. Hii ndio Paulo anasema. Na Yakobo anasema ya kwamba hawezi kuokoka tu bila nini? Matendo. Na kuna neno nini? Sheria pale. Tumesema ya kwamba Paulo anazungumzia hapa kwa sababu alinena, lazima ujue kwamba hawa watu walinena kuhusu vitu viwili tofauti. Msema wamenenea makundi mawili tofauti, pia wananenea kuhusu vitu viwili tofauti. Na Paulo alizungumzia kuhusu uhusiano wetu na Mungu. Uhusiano wetu na Mungu ambao unatokana na imani tu wala sio matendo.
Paulo anaongea kuhusu uhusiano wetu na nani? Na Mungu. Haongei kuhusu sasa uhusiano wetu na watu wengine, anaongea kuhusu uhusiano wetu na Mungu. Na uhusiano wetu wa Mungu hautegemei nini? Matendo. Yakobo naye ananena kuhusu uhusiano wetu na watu wengine. Tunaelewa? Nimesema kwamba unaposoma barua ya Wakalatia na usoma hii barua ya Yakobo, ujue ya kwamba walinenea makundi mawili tofauti. Na chambo la pili, walinena kuhusu vitu viwili tofauti. Paulo anazungumzia kuhusu uhusiano wetu na Mungu ambao unatokana na imani tu, wala sio matendo. Na Yakobo alinena kuhusu uhusiano wetu na watu wengine. Yakobo anasema nionyeshe imani yako katika sura ya pili mstari 10 na mstari ni wa 18 hapo. Nionyeshe imani yako. Hapa anaongea kuhusu watu. Uhusiano wetu na na watu. Na Paulo anaongea kuhusu uhusiano wetu na nani? Na Mungu. Watu wanaweza kuona kile tunachoamini kwa matendo yetu. Ukiangalia katika Yakobo 2:16. Kwa hivyo kitu ambacho unaweka katika mawazo sasa ni kwamba Yakobo ananena kuhusu uhusiano wetu na watu. Yaani uhusiano wetu na watu, watu wakitaka kujua kwamba umeokoka, watu wanaangalia nini? Matendo. Lakini Paulo anasema ya kwamba ndio hapa wewe ukitaka kuokoka, matendo yako haiwezi kusababisha uokoke. Kitu kinachokuokoa ni imani pekee katika Yesu Kristo. Na jambo lingine lazima ufahamu, walitumia maneno mawili tofauti. Paulo anatumia neno matendo ya sheria kama kiini cha wokovu. Kwa hivyo matendo ya sheria haiwezi kuwa ni kiini cha wokovu, ama matendo ya sheria haiwezi kusababisha uokoke. Lakini Yakobo naye anasema matendo kama tunda au tokeo la wokovu. Anasema kama ni hiyo, sawa. Kama ni hiyo, ndio. Matendo kama tokeo ama tunda la wokovu. Yakobo anaongea kuhusu matendo kama tunda la wokovu. Na Paulo anaongea kuhusu matendo kama kiini cha wokovu. Paulo anasema ya kwamba matendo haiwezi kusababisha wokovu. Lakini Yakobo anasema ya kwamba wokovu unasababisha nini? Matendo. Matendo yetu ni matunda ya wokovu kulingana na Yakobo. Kwa hivyo matendo hayasababishi mtu kuokoka, lakini wokovu unasababisha matendo mema. Biblia inasema katika Efeso 2:8 mpaka 10 inasema hivi: hatujaokoka kwa matendo, bali tumeokoka kutenda matendo mema. Hiyo mstari sasa inaeleza sasa kusababisha, kuleta ufafanuzi mzuri. Hatujaokoka kwa matendo, maana yake matendo haijasababisha sisi tuokoke, kwa sababu wokovu ni kwa imani katika Yesu Kristo. Pale tumeokoka kutenda matendo mema. Yaani tukishaokoka, sasa wokovu unasalisha matendo mema. Kwa hivyo matendo mema yanaweza kusababisha mtu mwingine kuokoka. Yaani mtu mwingine anapoona matendo yetu, anaweza kusema kwamba huyu mtu ni Mkristo, waje nifuate kile ambacho anaamini. Lakini matendo mema haiwezi kufanya wewe uweze kupata nini? Wokovu. Kwa hivyo maisha mapya ndani yako kwa wakati fulani yanaanza kuonekana. Hayo ndio ambayo Yakobo anaongea. Hawezi kusema tu niko na imani. Duko alianza kusema ya kwamba imani bila matendo imekufa. Yaani hawezi kusema ya kwamba uko na Yesu na huyo Yesu amna chochote ambacho kinaonyesha kwamba uko na Yesu. Ni bayana ya kwamba Yesu anapoingia ndani ya maisha yako, kuna mambo ya nje ambayo inaanza kuonyesha upya ambao ulipokea ndani, ambayo ni matendo ambayo Yakobo anayongelea. Kwa hivyo Yakobo anaongea kuhusu matokeo ya wokovu. Matokeo ya wokovu, yani wokovu unasababisha matendo. Lakini Paulo naye anaongea kuhusu sababu ya kuokoka, ya kwamba matendo hayawezi kukufanya uokoke. Kuokovu ni kwa imani pekee. Kuna aina tatu ya matendo. Na hiyo nitaiangazia kwa ufupi kidogo. Sababu watu wanauliza kuhusu matendo gani ambayo unaongea. Na nitanena kuhusu matendo mema. Kuna matendo mabaya na matendo mafu au matendo yaliyokufa. Haya matendo matatu. Matendo mema ni yale matokeo ya upendo au Roho Mtakatifu ndani ya muumini. Kila ambacho ni matokeo ya kile Mungu mwenyewe amefanya ndani ya maisha yako ndio tunaita matendo mema. Yanaitwa pia tunda la Roho. Na tumesoma tayari katika Efeso 2:10, maana tu kazi yake tuliumba katika Kristo tutende matendo mema. Tuliumba katika Kristo. Kwa hivyo wakati unapookoka umeumba katika Kristo. Na unapoumba katika Kristo, unaumba ili kutenda matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Haya ni yale Mungu mwenyewe ameyafanya ndani mwako. Inasema kwa sababu hii msali inasema kwamba ambaye tokea awali Mungu aliyetengeneza ili tuendene nayo. Kwa hivyo haya ni matendo ambayo Mungu mwenyewe aliyetengeneza. Hii si ambayo wewe mwenyewe unafanya. Ni Mungu mwenyewe aliweka ndani yako. Sio matokeo ya juhudi binafsi. Na tuzo utakazopokea zinazotokana na tunatuza ambayo utakapopokea kutokana na matendo haya mema ambayo nitazungumzia baadaye. Na hii ni baada ya kuingia katika ufalme na kuishi na kisha unapokea tuzo ya kila ambacho ulifanya katika nani? Kristo ambaye nimesema ya kwamba nitaongea. Kwa hivyo hii ni kiini ya kila ambacho Kristo amefanya ndani mwako. Hii ni katika na hiyo matendo mema Biblia inaongea kuhusu tuzo ambazo tutaweza kufanya nini? Kupokea mbeleni. Ambayo nakuja wacha ni wache pale kidogo. Sababu inaongea kuhusu matendo mema. Haya matendo mema hayasababishi uokoke. Lakini Mungu aliweka matendo mema ndani yako. Ulipoumba katika Kristo, Mungu tayari alikuumba na matendo ndani yako. Kwa mfano, unaponunua gari pengine la gari ndoka ambalo lina uwezo wa kupepa watu tano na limeundwa kule Chabani, maana yake mchabanisi aliweka tayari uwezo wa engine ambayo inaweza kupepa watu wangapi? Watano. Alafu wewe unaponunua hilo gari, mimi nimenunua hilo gari, mimi si mchapanisi, mimi ni Mkenya kama mimi hapa. Baada ya kununua gari kama hilo, ninaanza kujiona ya kwamba ni mimi nimefanya hili gari liweze kubeba watu tano. Hiyo si kweli. Kwa sababu aliyelitengeneza gari hilo, tayari alilitengeneza likiwa na uwezo wa kubeba watu tano. Maana yake sisi tulipoumbwa katika Kristo, Mungu aliweka uwezo wa sisi kutembea katika matendo mema. Ule uwezo ni Mungu aliweka ndani mwetu tayari. Kwa maneno mengine naweza kusema ya kwamba matendo yetu mema si zawadi yetu kwa Mungu. Matendo yetu mema ni zawadi ambayo Mungu alitupea sisi wakati tuliokoka ili tutembee katika hiyo. Amen, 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 amen. Yeah. Matendo yetu mema si zawadi yetu kwa Mungu bali ni zawadi ya Mungu kwetu. Yes. Mungu ndiye ameweka ndani mwetu. Unaweza endelea. Yaani Mungu ndiye ameweka ndani mwetu tayari. Tumeumba tukio na hiyo. Yaani tuko na engine ambayo iko na capacity ya kutengeneza mambo, kutembea katika mambo mema. Na haya matendo mazuri ndio ambayo siku ya mwisho unasikia kwamba watu watatuzwa kulingana na matendo yao. Na hii ni katika ni hukumu ambayo itatolewa katika kiti cha hukumu cha Kristo. Umejua tutakuwa na hukumu mbalimbali, tutakuwa na kiti cha enzi cha Mungu ambaye ni kiti kikuu, lakini tutakuwa na kiti cha hukumu cha Kristo. Hii ni wakati baada ya kila Mkristo kuhukumiwa ama kila mtu amehukumiwa kwa njia ya kwanza. Njia ya kwanza kila mtu atahukumiwa kama aliamini katika Kristo ama hapana. Na wale ambao waliamini katika Kristo wataenda katika hukumu nyingine ambayo inaitwa kiti cha hukumu cha Kristo. Katika Korintho wa kwanza sura ni ya 3:11 hadi 15. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akifanya msingi huo kwa dhahabu au fedha au mawe ya dhamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Maana siku ile itadhihirishwa kwa kuwa yafunuliwa kwa moto, au ule moto wenyewe utajaribu kazi ya kila mtu ni ya maana gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu ama atapata tuzo. Ukiangalia katika hii mstari imetaja vitu sita. Imetaja kazi ambayo itakuwa inataja kazi ambayo imetengenezwa kwa dhahabu, kwa imetengenezwa kwa fedha na kwa mawe ya dhamani. Pia ikataja kama mtu amejenga kutumia nini? Miti, majani au manyazi. Na Biblia inasema kwamba hizi kazi za wanadamu zote zitajaribiwa kwa nini? Kwa moto. Na ukiangalia hivi vitu zote sita ambazo zimetajwa, hivi vitu vyote vikitoka kwenye moto, ni kani itaweza kuchomeka na ni kani itapakia? Utabada kwamba miti, majani na manyasi itachomeka. Lakini fedha, dhahabu na mawe ya dhamani haitachomeka. Na hiyo ndio tunaita matendo mema. Lakini mambo mengine haya ni matendo ambayo wewe mwenyewe ulifanya wakati itakuwa inapitishwa katika moto. Maana yake haya matendo hayataweza kutuzwa, yatachomeka. Kila ambacho kitabakia kusimama ni matendo mema ambayo ni fedha, dhahabu na mawe ya dhamani. Pia Warumi 10, unaweza kuona mambo hayo katika Warumi 14:10. Mwenyewe utasoma hayo. Lakini soma mstari mwingine tunapoendelea hivyo, alafu nitaeleza tena kidogo. Ufunuo wa Yohana sura ya 14:13.
tunaongea kuhusu kiti cha hukumu cha Kristo. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yatawafuata. Na inasema ya kwamba wafao katika Bwana, ya kuwa matendo yao yatafanya nini? Yatawafuata. Matendo ambayo yatawafuata waumini ni yale matendo ambayo tunaita matendo mema, ambayo mbeleni watapokea tuzo, ama katika English they will receive crowns, watapokea taji ama thawabu, kulingana na msali ambao tulisoma pale nyuma, ambayo ilikuwa Korinzo wa kwanza 3:11-15, mwisho 15, inasema ya kwamba kila mtu kama itategemea msingi gani mtu alitumia. Kama ulijengwa msingi mzuri, kila mtu atapokea nini? Thawabu. Kwa hivyo watu watatuzwa kwa matendo mema, ambayo nimesema ni matokeo ya imani yako katika nani? Kristo. Matendo hayo, matendo ndio utapokea tuzo. Waliokufa katika Bwana, matendo yao yatawafuata. Ni matendo yapi? Matendo mema. Lakini kama wewe ulikuwa umeokoka, ndio ulikuwa na matendo mema, na wakati mwingine uko na matendo mengine ambayo sio mema, utakapopita katika ule moto, wewe utapita na matendo ambayo itakufuata tu yatakuwa ni matendo mema. Na haya mengine ambayo ni manyazi, ambayo ni miti, ambayo tuseme ni majani, haya yatachoma, haya yatakufuata. Kila ambacho kitakufuata ni matendo mema, ambayo ni fedha, ambayo ni dhahabu, ambayo pia ni mawe ya dhamani. Na kule mbeleni katika msari ule Paulo amesema ya kwamba hakuna msingi mwingine ambao utakaowekwa pasipo ule ambao uliwekwa mbeleni, ambao ni nani? Kristo Yesu. Msingi ambao tunaongelea, ambao ni wa dhahabu, ambao ni wa fedha, ambao ni wa mawe ya dhamani, ni msingi wa nani? Wa Kristo. Na ule ndio msingi ambao hawezi kutingizika. Ndio nasema kwamba mtu anapojenga lazima awe mwangalifu. Unachenga kutumia nini? Je, imani yako imewekwa msingi ya matendo maafu ama matendo mabaya, ama imani yako imewekwa kwa msingi ya Kristo? Sababu kama imewekwa katika msingi wa Kristo, Kristo atasalisha matendo mema katika maisha yako, na hayo matendo yatakufuata, kwa sababu hii inambatana na waliokufa katika nani? Kristo. Na pia kuna matendo mabaya, ni yale ambayo kila mtu anayafahamu kuwa ni maovu. Hii hauhitaji kuokoka na ujue kwamba hiki ni kibaya ama kizuri. Mtu anaposaliwa anajua hii ni mbaya, anajua hii ni nzuri. Hata kama hujaokoka unajua kuiba ni mbaya, kuiba ni ama kufanya mambo mazuri kwa mtu unayajua haya ni mambo mazuri. Kwa hivyo hii ndio ambayo inaongelea kuhusu matunda ya nini? Ya mwili. Katika Wakalatia 5:19 inasema ya kwamba matendo ya mwili, matunda ya mwili ni dhahiri na ni haya. Haya ni matendo mabaya ambayo nimesema ya kwamba hauhitaji kuokoka ndio uyajue, hata mtoto anayajua. Na hiyo yote pia yote yatachomwa. Lakini pia kuna matendo maafu sasa. Na hiyo pia ina utata kidogo. Matendo maafu nitatoa ufafanuzi hapa. Ama katika English dead works. Ni yale tunayoyafanya ili tuweze kupokea kibali kutoka kwa Mungu. Matendo ambayo tunayafanya ili kupokea kibali kutoka kwa Mungu, au yale tunayoyafanya ili tuweze kumpendeza Mungu. Kwa mtazamo wa wanadamu, haya inaweza kuonekana ni matendo mazuri kwa mtazamo wa mwanadamu. Na mwanadamu kwa sababu anaangalia kwa kila ambacho anafanya, pengine wewe unasaidia mayatima, unatoa sadaka kanisani, kwa nje watu wanaona ni matendo mazuri. Lakini ikiwa unayafanya kwa sababu ya kumpendeza Mungu ili upokee kibali kwa Mungu, Biblia inaita hiyo ni matendo maafu. Pia matendo maafu haya ni matendo ambayo yanayofanywa na wale ambao wametengwa kutoka kwa uzima wa Mungu. Yale ambao watu ambao hawajaokoka, chochote ambao unafanya maana yake hakuifanyi kwa kutokea kwa Mungu. Yule ambaye hajaokoka, kila ambaye anafanya afanyi kwa kuweza kumtukuza Mungu. Kwa hivyo kama hauna uzima wa Mungu, yoyote ambao unafanya ni matendo maafu. Na pia inaweza kuwa ni matendo ya sheria, kwamba vitu ambazo zilikuwa na maana, ambazo wakati ambapo Yesu alikuwa hajakuja ulikuwa ukifanya na zinasababisha kitu fulani kifanyike. Lakini Yesu anapokuja msalabani, anafanya vile vitu viwe na mwisho wake. Maana yake mbeleni watu wangetoa dhabihu ya nyama, ya damu ya ng'ombe, na ilikuwa na maana wakati ule. Lakini Yesu anapokuja saa hizi na anakufa msalabani, anafanya yale matendo ya sheria yote yanakosa nini? Maana. Hayo ni matendo mafu. Na Waebrania nasema hivi 6:1. Kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukase mwendo ili tu
fikiria utimilifu. Tusiweke msingi tena na kwa kuzitubia kazi zisizo na uhai ama kazi zilizokufa, na wakuwa na imani kwa Mungu. Pia nisome Ibrania 9:14 na niseme kitu. Basi sisi ni zaidi basi si zaidi ya damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa roho wa milele alichitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu mpate kumabudu Mungu aliye hai. Matendo mafu ni mambo mazuri pengine kwa mtazamo yako unayafanya ili Mungu aweze kufanya. Kwa mfano katika kale na kale ulikuwa ufanye kitu utoe ili Mungu akubariki. Na hii ilikuwa sawa. Lakini katika kale jibu Yesu alipokuja msalabani, hautoi ili uparikiwe. Katika kale jibu umebarikiwa, kwa hivyo unatoa kwa sababu umeshabarikiwa. Waefeso 1:3 inasema kwamba tumebarikiwa na baraka zote. Maana yake hatufanyi lolote ili tuweze kupokea baraka. Na wakati huu, wakati mwingine unaposoma, unapoangalia watu wanapohubiri, kwa mfano wanaenda katika Malaki 3 kuanzia mstari wa 10, hapo ndio sasa watu wamekida misisi yao. Wanaongea kuhusu fungu la 10 ambayo Mungu akatupa nafasi tuongea wakati mwingine kuhusu hilo, lakini ileta katika njia ya sheria kuhusu fungu la 10. Na inasema ya kwamba inaongea kuhusu kama hautoi hiyo fungu la 10 umemwibia Mungu. Na kio utatoa inasema ya mna gani? Mungu atafungua madirisha ya mbinguni akumwakie baraka. Na Mungu ataweza fanya nini? Kumkemea nani? Mwovu ama mharibivu. Na atamkemea kwa sababu gani? Wewe utoe kwanza, alafu Mungu afungue madirisha ya mbinguni, alafu atamkemea nani? Mharibivu. Ilikuwa sawa katika kano la kale. Lakini pengine rejea pale, kama hayo maandiko yalikuwa yana uwezo wa kusaidia mtu. Acha niongelee katika kitabu cha Malaki. Kwa nini baada ya hiyo sheria kutolewa kitu kinafanyika kighafla? Kwa sababu inasema kwamba ikiwa utatoa fungu la 10 kamili, Mungu atafungua mbingu. Lakini wakati sheria inatolewa, kitu kinachoshangaza kama ni msomi wa theolojia kidogo, baada ya hiyo sheria nini inafanyika? Mbingu zinafungwa. Kwa sababu gani? Hamna mtu ambaye angeweza kutoa fungu kamili. Sababu wakati mwingine watu wanaposoma kuhusu fungu la kamili la Mungu, wanafikiria ni sehemu 10 ya mshahara wako, lakini ilikuwa ni sehemu 10 ya kila unachopokea kulingana na sheria. Na ukiangalia kulingana na sheria, ni nani ambaye amekuwa na uwezo wa kutoa fungu la 10? Watu wengi ni wanafiki, watasema natoa fungu la 10. Lakini je, wakati nilikutana nawe nikakupa shilingi 200 ya kwamba kunywa chai, uliweka 20 ukatoa fungu la 10? Kulingana na Malaki, wewe ni mwizi. Umemwibia Mungu. Kwa hivyo ndio maana baada ya Malaki kutoa sheria hiyo, mbingu inafungwa, sababu hamna mtu ambaye angetimiza hiyo sheria. Na Mungu akakaa akaangalia, ikiwa ndakonjea mwanadamu aweze kutoa fungu kamili kwangu, huyu mwanadamu nitampoteza. Nitampoteza. Ndio maana Biblia inaanza kusema kwa chizi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili amwamini asipotee. Wakati Mungu alimtoa Yesu, nini ilifanyika? Mbingu ilifunguliwa. Haikufunguliwa kwa kutoa fungu la 10. Biblia inasema kwamba Waebrania 10:20, Mungu Yesu alifungua mbingu kwa damu yake. Si fungu la 10 linalofungua mbingu, ni damu ya Yesu ilifungua mbingu. Haleluya. Hayo mambo ni mazito hallelujah, kidogo. Haleluya. Yeah. Hayo mambo ni mazito kidogo, sababu watu wengi wanafikiri kwamba ninapotoa fungu la 10 nafungua mbingu. Mbingu zilifungwa pande ya Malaki, lakini Yesu anapotolewa mbingu zilifunguliwa. Na wewe kama umeokoka, umeinuliwa na umeketishwa na Kristo katika anga za mbingu. Kama mimi nimeketishwa mbinguni, ni mbinguni kali nafungua kwa kutoa kwangu. Jamani, chiulize. Nimeshaketishwa pamoja na Yesu Kristo. Na ninaposema hivyo, kuna mtu ambaye anakosa kuelewa, anakusema sasa unasikia watu wanaohubiri neema wanapinga kutoa. Mimi siyasema ninapinga kutoa. Nasema ya kwamba sisi tunapotoa katika kano chibia hatuna masharti ya kutoa. Sisi tunatoa kwa upendo. Utowacho wa Malaki 3:10 ni utowacho ambao ulikuwa unasukuma kwa hofu. Unatoa kwa sababu unaogopa kitu kibaya kinaweza kutokea. Na hiyo ndio roho ya kano na kale. Unafanya kwa sababu unauoga, nisipofanya hivi mabaya yatatokea. Lakini katika jambo kano jipya, sisi Mungu amemwaka upendo wake katika mioyo yetu. Kutokana ule upendo tunafanya, si kwa sababu tunaogopa Mungu atafanya hiki, tunatoa kwa sababu ya upendo. Tunaona kanisa la kwanza katika Matendo ya Mitume waliuza mali yao na wakatoa kila kitu. By the way, hiyo
katika kitabu ya Matendo ya Mitume, ile kanisa la kwanza, hawa jamaa wangedhubutu kuhubiri kuhusu fungu la kumi? Kama watu wanatoa 100%, kwa nini wahubirie kuhusu fungu la kumi? Ni hao watu walielewa upendo wa Mungu. Na wewe ikiwa utakuza na upendo wa Mungu, hiyo sehemu ya kumi ni ndoko sana. Hiyo ni ya utoto. Sisi ambao tumekuza na upendo, hatuhesabu pesa kwa mfuko. Tunatoa kwa upendo. Kwa chinzi hii Mungu aliupenda. Na alipopenda nini alifanya? Alitoa sehemu ndoko ya mbinguni? Hapana. Alimtoa yeye ambaye ni yote katika yote, na akatupatia. Mungu alipenda, na kwa hivyo akatoa. Na kwa hivyo katika kanuni chipya tunapenda, na ndio tunafanya nini? Tunatoa. Kama fungu la kumi ndio inamkemea shetani, umepotea kidogo, kwa sababu Yesu alipokufa msalabani alimshinda shetani. Si matoleo yako inamshinda shetani. Yesu ndio fungu kamili la Mungu, akano na kale, si uhalisia wa mambo ni kivuli. Inapoongea kuhusu fungu la kumi, Yesu ndio fungu kamili la Mungu. Alipotolewa mbingu zilifunguliwa. Alipotolewa mharibifu aliweza kukemewa. Yesu aliyafanya haya yote. Kwa hivyo kasi yetu ni kuitika kwa upendo huu mkuu wa nani? Wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Hiyo ndio imani. Kwa hivyo sasa unapoitikia yule mwitikio wetu kwa kila ambacho Mungu amefanya katika Kristo Yesu, nasema hiyo hali ya kuitikia ndio imani. Na hiyo imani unapoipokea, hiyo imani inasababisha ufanye kitu. Haufanyi kitu kwa hofu, unafanya kitu kwa nini? Kwa upendo. Kwa hivyo matendo yetu katika agano jipya ni matokeo ya upendo. Kwa nini natoa? Sitoi kwa sababu naokoba ya kwamba ninaweza kufungiwa mbingu. Hapana. Natoa kwa sababu mbingu zimefunguliwa. Natoa kwa sababu nimebarikiwa na baraka zote. Sitoa ili nibarikiwe kama malaki. Nimetoa, natoa kwa sababu nimebarikiwa. Na wakati mwingine nasikia watu wanatoa ushuhuda mwingine ambao ni fake. Kidogo, hatujua Mungu. Nilipoanza mwaka huu nilisema ya kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Mungu, nitoa fungu la kumi. Lakini ukianza kumfuatilia vizuri, ni fungu kamili kani alitoa. Alikuwa pengine anatoa 10% ya mshahara wake, lakini alipopewa mayai 10 hakutoa moja. Alipopewa pengine shilingi 300 hakutoa 30, ukakunywa nayo chai yote. Kwa hivyo kama unataka kuishi chini ya sheria, wewe utapotea. Kwa njia ya sheria hakuna mtu anaweza kutoa fungu kamili la Mungu. Hiyo sheria ilikuwa nguvu. By the way, sheria ikutolewa ili mtu atii. Ilitolewa ili ya kwamba watu waivunje, ndio waseme ya kwamba kwa kweli mimi nahitaji mwokozi. Haya mambo siwezi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kabla mwalimu aendelee tukielekea mwisho kabisa kabisa, nataka niseme neno hili tu kwa hii kiruga, kuna watu wengine hawaelewi Kiswahili vizuri. Yeah, sema sema. Hii neno amesema. Ili jamba vuze muri malaki. Ntekereze kwa ari jambo rinini jageri sana ho rizana kutumvikana no kudasobanukirwa ibintu kubijanye niki canditswe. Noneho mwarimu icavuze niki? Aravuze ngo malaki hano ni mu isezerano rya kera. Kandi muri isezerano rya kera biravuze ngo ni muzane mu cumba c'ububiko igice ca 10 cyose cy'ibyo mutunze, maze mu ngoro yanje habemo ibyo kujya, bityo muzabe mungeragereshe. Uwo ni Uhoraho umugaba w'ingabo ubivuga. Noneho dore ijambo afuze hano. Ngo ni mumara kubikora gucyo, ngo maze murebe neza uko nzabakingurira imiyoboro y'ijuru. Nako kajambo nari nshaka ngo ngarukeho. Aravuze ngo ni mutange murebe ukuntu nzabakingurira imiyoboro y'ijuru. Noneho cyo mwarimu yasobanuraga aravuze ngo muri bose nta wigeze agira ubushobozi bwo gutanga mu buryo iryo juru ryo kingwa. Kubera ubushobozi bwe bagize bwo kugira ngo batange na kwijuru rikinguke, byakomeje rikinzwe kiriya gihe cyabo cyose. Noneho mwarimu aravuze ngo Imana yonyine ishaka ituro rihagije ryo tuma ikingura ijuru kugira ngo rikinguke. Nibwo yabivuze ngo Yesu Kristo Yohana 3:16 Imana iravuga ngo nkuko yakunze abari mu isi bizatumye itanga umwana wayo ukinege kugira ngo umwizera wese. Noneho mwarimu abisobanuye aravuze ngo twebwe Yesu niwe washa ari ituro rikingura ijuru. Noneho ngo amaze kuza gupfa no kuzuka ijuru rirakinguka, ngo azusa aratuzamukana ngo twicaranye nawe iburyo bwase ngo anto mu ijuru. Aravuze se none ni rejuru rindi rikinguka, niba twarazamukanye na Yesu Kristo tukaba twicaranye n'Imana na Yesu ahantu ho mu ijuru.
Nirie shurudi ndiduke neko rikingu uka. Hallelujah. Kama haujafanya subscribe, nitakuomba, bonyeza kwa button hiyo nyekundu. Fanya subscribe. Ndiyo mazungumuzo kama haya tukiendelea kufanya. Hii ni sehemu ya kwanza, tutaendelea kufanya sehemu ya pili. Muendelee kutufata ili maisha yetu ipate kuendelea kibadilika. Lengo la channel hii kama venye tumeiita ni sauti ya wokovu na hekima. Tunataka watu waendelee kujua hekima ya Mungu na wokovu wa Mungu, na hiyo sio kitu kingine, ni Yesu Kristo ndio hekima ya Mungu na wokovu wa Mungu ambaye amemtuma ili maisha yetu ipate kubadilishwa. Tunapoendelea, tunapoelekea tamati, kuna jambo nataka mwalimu tu aseme kwa dakika moja ama mbili kulingana na jinsi amejaribu kuelezea. Amesema kila kitu. Nitakusi ufuate kwa makini na polepole bila kutaelewa sana. Mwalimu amesema Paulo na Yakobo, hawa watu wawili walikuwa wanaambia vikundi mbili tofauti. Paulo amewaandikia wa mataifa, Gentiles, na huyu James alikuwa akiandikia watu Wayahudi, kabila 12 za Yakobo, Wayahudi. Na pia akaongeza akasema kwamba walikuwa wananena kuhusu vitu mbili tofauti. Paulo ameongea kuhusu uhusiano wetu na Mungu, wokovu, kitu ambacho kinatuunganisha na Mungu. Na sasa Yakobo alikuwa anaongea kuhusu uhusiano wa wanadamu na wengine. Sasa ile kitu nataka mwalimu aseme tukimalizia, nataka watu waelewe, je, mtu umesema kuna kazi, umesema ni kazi ambazo ni daily works. Yes. Daily works ama kazi hizi mufu, umesema yule mtu hajaamini kazi zote anaweza fanya hata zikuwe nzuri, hizo kazi zimekufa. Yes. Hii inamaanisha kama kazi zinaweza kuwa nzuri na bado zikuwe zimekufa, inamaanisha imani na kazi ni vitu mbili tofauti. Yes. Sasa nataka tukimalizia, ambia watu, je, hii imani iko dependent na kazi yoyote kuhusu wokovu, ama inatosha ili mtu apewe wokovu ndipo sasa mambo mengine akuje kuingilia? Na ni swali nzuri kabisa. Na niseme kwamba imani inatosha. Na tuanze kwa mstari wa kawaida ambao kila mmoja anaufahamu. Lakini jambo la kushangaza kwamba watu wengi husoma Biblia lakini hawaelewi hiyo Biblia wanayosoma. Mstari ambao tunaojua, Yohana 3:16, kwa chinzi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee ili amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Jambo ni kwamba ili amwaminie, lakini wakati mwingine watu wanapohubiri nikana kwamba Mungu alimtoa mwanao pekee ili anayefanya hii na asifanye hii atapokea uzima wa nini? Wa milele. Pia huyo Yohana anaandika katika Yohana ni sura ya 5 kuanzia mstari 11 anasema kwamba nawaandikia walio na mwana wajue kwamba wanao nini? Uzima. Haya mambo nawaandikia mjue kwamba mnao uzima wa milele wanaoamini katika mwana. Si wanaotenda kitu. Kwa hivyo wanaoamini katika mwana wanao uzima wa milele. Na pia Paulo anaandika katika Efeso 2:8 anasema ya kwamba tumeokolewa kwa imani na sio kwa nini? Kwa matendo. Kwa hivyo imani inajitegemea pekee, na ndio nimesema ya kwamba kwa uhusiano wetu na nani? Na Mungu. Uhusiano wetu na nani? Na Mungu. Inategemea nini? Imani pekee. Na lakini kwa sababu sasa umeokoka, uko ndani ya Kristo, sasa wakati tayari uko na uzima wa milele, ule uzima ambao umeupokea unaanza kusaa matunda. Na hayo ni matendo, ni matokeo ya imani. Na hiyo matokeo ya imani hayasaidii Mungu. Hayo matokeo ya imani inakusaidia wewe kuishi maisha hapa duniani. Hayasababishi uende mbinguni. Hayo matokeo ya imani yanakusaidia kuwa na uhusiano mwema na watu hapa duniani. Lakini kwenda mbinguni ni imani katika Kristo pekee. Faith alone in Christ. But works inaongezeka, inakuwa ni tunda ambalo litakusaidia kuwa na mahusiano mema na watu na ile uweze kufurahia maisha mazuri hapa duniani. Na pengine niseme kitu kidogo kwa sababu nilikuwa nimewacha waso lingine hapo katikati. Kwa sababu watu niambia kwamba sasa mnasema hii mambo ya fungu la 10. Mbona fungu la 10 ilianza kabla ya sheria?
Nanyi mnaongea sana kuhusu sheria. Waje nikuambie Ibrahimu anapotoa fungu la 10 pengine nikufundishe kidogo. Kwa sababu kama ndio kuchukua Ibrahimu kwa mfano wako, tulianza kusoma Ibrania sura ya 11. Na tukaona mashujaa wa imani. Na mmoja wapo ya shujaa wa imani ambaye ametajwa hapa ni nani? Ibrahimu. Lakini unapokuja sura ya 12 nasema kwamba tumtazame Yesu ambaye ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Katika English nasema kwamba looking unto Jesus the author and perfecter of our faith. Kama yule ambaye ni perfecter, ambaye ni mkamilishaji, ambaye ni mzuri, ambaye lazima tumwangalie kama mfano wetu ni Yesu. Hatumwangalie nani? Ibrahimu. Wametaja hawa washujaa wa imani, lakini tuangalie kwa sababu mfano wetu bora ni nani? Ni Yesu. Huyu Ibrahimu anapoenda kutoa fungu la 10, alitoa fungu la 10 ya nini? Hilo ni swali watu wengi wajiulizi. Anaenda katika vita anapigana, ananyang'anya watu mali yao, katika Kiswahili inaitwa mateka, in English we call it spoils. Baada ya kunyang'anya watu mali yao, ndio akachukua fungu la 10 sehemu ya mali ambayo amenyang'anya watu akatolewa nani? Melkisedek. Hakutoa fungu la 10 ya mali yake. Anaenda pigana na watu na anawanyanya. Kwa hivyo kama unataka Ibrahimu awe mfano wako, enda kwa vita, pigana na watu, wanyanganya mali yao, alafu kuja utoe. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Mada ya fungu la 10 tutachukua si saa yote mzima tukizungumzia hiyo kitu. Na hiyo kitu imeweka confusion ni kubwa sana kwa watu. Ni lazima turudilie. Tutairudia. Hiyo kitu. Yeah. Tuingie kwa undani sana. Tuseme kila kitu, kila detail kuhusu fungo la 10. Yes. Sasa ndugu wapendwa watazamaji, tunashukuru kwa siku ya leo, tumefikia mwisho wa mada ya leo. Nitakuja kuwaomba mwalimu, ni siku yake ya kwanza tunaongea. Hapo kuna comment, kama uko na swali, enda kwa comment, andika swali. Mwalimu atakuja kuchukua nafasi, maswali zote mtakuja kuuliza, atajibu kila swali kulingana na jinsi mumeuliza. Nafikiria Mungu ataendelea kutubariki na maisha yetu yataendelea kubadilika. Acha nikusii kama wewe unapenda habari njema ama injili, na kusii bonyeza kwa batoni hiyo subscribe ama ujiandikishe, na ujaribu kushare hii video kwa watu wengine. Najua ukibarikiwa kama ukipata chakula mzuri, huwa unataka na mtu mwingine apate kama unampenda. Kama pia unapenda jirani yako, unapenda ndugu yako, wewe ukisikiza hiyo video pia mtumie pia na yeye asikize, ili maisha ya watu endelee kubarikiwa. Nimesema ni asante, tumeshukuru kwa siku ya leo. Comments zenu ni za maana sana. Tukirudia next week, tutakuwa na yeye next week, tutakuja tukizungumzia kuhusu fungo la 10. Amen. Na akijaribu kujibu maswali ambazo mtakuwa mmeuliza. Channel yetu ni Voice of Salvation and Wisdom. Asante sana. Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki. Amen. Amen. Stay blessed. Haya. Asante. See you again next week. Haya.